kuna swala ambalo tumeshirikisha vyama vya kitaaluma, swala la mafunzo kwa wataraji. Hawa ni intern. Hawa wataraji kuna muda hapa tuliweka mitihani ya kufanya baada tu ya mafunzo. Na pia wanatakiwa kufanya mitihani baada ya kufanya internship. Sasa tumegundua kwamba kuna tatizo pia katika ufundishaji wa hawa wanafunzi, ni lazima tuliboreshe. Kwenye vyuo vya medicine kuna vingine vinafanya vizuri kwa ufundishaji wa madaktari na wauguzi na mafamasia na kada zingine. Lakini kuna zingine zina changamoto, tunataka tuirekebishe kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu. Kwa sababu hivi vyuo lazima zitoe madaktari ambao wana viwango, wauguzi ambao wana viwango, mafamasia ambao wana viwango na wataalamu wa maabara ambao wana viwango vya kuweza kulinda maisha ya wananchi. Kwa hiyo kwa picha ambayo tulikuwa nayo hapa, tumeona tuwashirikishe hawa wataalamu wenzetu ili wakati tukasaidiane wote kuliweka vizuri swala la kuwasimamia wanafunzi kuanzia chuoni vile vile kwenye hospitali wanapofanya mafunzo yale ya majaribio au wakati wa practical, huwa tunaita practical ambayo ndio internship. Lakini vile vile tumegundua pia vijana wetu pia nao wana matatizo pia ya malezi. Kwa hiyo familia zetu pia lazima ziwajibike kuhakikisha watoto wetu wanakuwa pia na malezi mazuri, kwa sababu kuna wakati wanafika kwenye mafunzo wanakuwa wazingatii maelekezo ya wahadhiri pamoja na wasimamizi wao. Kwa hiyo hilo ndio tumesema pia lazima na yetu washirikishe ili tuweze kuboresha. Lakini kwenye eneo la uboreshaji wa huduma tumesema kwamba ili kulikazia hili swala tutaanza kufanya utaratibu wa ukaguzi. Hatukuwa na utaratibu huu wa kukagua hospitali kuona kama zinatoa huduma bora. Tulikuwa na utaratibu wa kukagua hospitali tu kwamba imekidhi vigezo vya kuendelea kuwa hospitali au haikidhi vigezo, au maabara inapima majibu ambayo yana ubora. Kwa kuanzia wiki ijayo tutaanza na Muhimbili National Hospital. Tunataka tuangalie, tukague ubora wa huduma kwa kushirikiana na management na kwa kushirikiana vyombo vya kitaaluma, ili baadaye tuweze kuboresha maeneo ambayo yanalalamikiwa na wananchi. Lengo sisi sio kufungia mtu, lengo ni kuboresha huduma. Tutakuta kama kuna mapungufu tutamwambia arekebishe hapa, kama kuna mazuri tutampongeza ili aweze kuendelea vizuri. Na hili lazima liwe shirikishi na watumishi wote watapewa mrejesho na kushirikishwa katika hilo zoezi. Kwenye sekta yetu ya afya, watumishi wengi wamekuwa kujitahidi kujikuwa na tabia njema, lakini pia kuwajibika kwa maadili mema. Lakini kuna wachache kwenye sekta yetu pia afya wamekuwa ni changamoto kwa maana ya maadili. Wamekuwa kilaumiwa kukutwa labda ameongea lugha mbaya kwa mtumishi au vile vile au kwa mgonjwa. Lakini vile vile wengine wametumiwa hata kwenye masuala ya rushwa. Wachache. Tunashukuru kwamba wengi wanafanya vizuri, lakini hawa wachache wanatia doa sekta yake. Kwa hiyo hili tumeitana hapa na hivi vyama vya kitaaluma ili na wenyewe walichukua hili swala, wakaambizane na wataalamu wenzetu kwamba hiki sio sawa. Tunahitaji kuwa na maadili mema katika utumishi wetu kama ambavyo tumefundishwa katika mashule yetu na katika vyuo vyetu na kwenye miongozo yetu. Lakini pia kutii miongozo yetu ya utumishi. Miongozo yetu ya utumishi na miiko, lakini tuna viapo pia kama sisi madaktari huwa tunaapa. Kwa lazima tujialaini na hiyo miongozo kuhakikisha kwamba tunafuata maadili mema katika utumishi wetu. Lakini vile vile tumezungumzia swala la kuboresha huduma za afya. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri wangu Umi Mwalimu ameshasema yeye ajenda yetu ya kwanza kwenye sekta ya afya kwa mwaka huu ni uboreshaji wa huduma. Tumeshajenga mahospitali mengi sana sasa hivi hapo kwenye mikoa, kwenye wilaya. Ingawa hatuwezi kuishia hapo, tutaendelea kupanua mpaka kwenye levo ya vijiji. Lakini pia tumeajiri watumishi na vifaa tumenunua. Tunachotaka kuona sasa hivi ni ubora gani ambao mwananchi anaupata anapoenda kwenye kituo. Kwa maana ya moja, anapokelewa kwa lugha nzuri na wahudumu. Pili, anaweza kusikizwa na daktari vizuri kuanzia maelezo na pamoja na kupimwa. Tatu, anapata vipimo kwa usahihi. Nne, anapata dawa ambazo ameandikiwa na daktari. Lakini vile vile kama anahitaji operation ameipata operation kwa muda unaostahili bila kuchelewa. Lakini la mwisho, mwananchi anahudumiwa kwa muda mfupi. Tunataka kuachana na hii tabia mwananchi anaenda kwenye kituo anakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 8 bila akiendelea kuzunguka kwenye hiyo hospitali. Tuanze kushorten muda wa kuhudumia wananchi, lakini tuwahudumie kwa ubora.
Tuko hapa katika kikao kazi ambacho kimejumuisha Wizara ya Afya, mabaraza ya kitaaluma pamoja na vyama vya kitaaluma katika sekta ya afya. Lengo hasa ni katika kubadilishana uzoefu lakini pia kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu huduma ambazo tunazitoa, zikiwemo huduma za dawa lakini pia na huduma za tiba. Na tumeona kwamba katika mada mbalimbali ambazo zimewasilishwa kumeonekana kuna upungufu uliopo katika vituo, katika hospitali zetu, hasa katika swala zima la usimamizi lakini pia na lugha ambazo wanataaluma wamekuwa wakizitoa dhidi ya wagonjwa. Sisi kama wasimamizi wa taaluma ya afya tunakuja sasa na mkakati wa kuona namna gani kwanza tutaweza kuwajengea uwezo wanataaluma ambao wako katika vituo, namna gani bora ambayo wanaweza wakawasiliana na wateja lakini pia kuweza kuwa na utaratibu wa kuwajulisha wananchi ni namna gani wanaweza wakaleta malalamiko yao kwa wizara ili tuweze kuona ni wapi kuna upungufu na tuweze kuongeza nguvu zaidi katika usimamizi. Tunafahamu kwamba nchi yetu ni kubwa na tuna vituo vya afya vingi, hospitali za mikoa ziko takriban 28 ambapo wanataaluma wetu wako kule. Kwa hiyo pia ni jukumu la kuweza kujenga uwezo kwa wasimamizi katika vile vituo ili waweze kusimamia watu walioko chini yao na kuweka mfumo madhubuti ambao utawezesha sasa kupata taarifa endapo kunakuwa na malalamiko dhidi ya hawa wanataaluma. Mpaka sasa Wizara ya Afya ina mabaraza ya kitaaluma 8 pamoja na bodi 2 ambazo tuna wajibu kisheria kuweza kusimamia utendaji wa taaluma katika nyanja mbalimbali. Na faini kwa wale ambao wanafanya makosa zipo. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wanataaluma wote nchini, si wa farmasia tu lakini wanataaluma wote wa afya, kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, kanuni na miongozo katika utendaji wao wa taaluma.